Dakika mbili na Ali Hassan. Nipo naye mkali wa wakali kabisa anajulikana kama Ali Hassan Kauleni. Yeye huja kila Saturday kuanzia saa ngapi vile bwambie? Saturday kuanzia saa 9 mpaka saa 1 kipindi chetu cha sporti, masuala mbalimbali ya michezo, lakini kikubwa leo hii tunaweza tukapita mpaka saa 2 saa 3 kutegemea mechi ipo ya kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi, kama leo mechi za FA kuanzia 12 Huddersfield na Man City hadi kwenye milango ya saa 2. Kwa hiyo Jumamosi ni mambo paramwanja. Sasa labda nikuulize tu kitu gani ambacho kilisukumia paka ukafanya kazi wanahabari? Kazi wanahabari imesukuma yake tangia utotoni, nafikiri nimetoka, labda wewe ulitoka tumboni mwa mama ukilia, lakini mimi nilipotoka tu nikaanza wapi mikrofoni. Kwa hiyo tangu wakati huo ukiangalia shule ya msingi, shule ya upili hadi leo ni mambo nimekuwa nikiyafanya, haya mashairi, nyimbo hizi za muziki na mama maswada kama hayo, kukutana na watangazaji tangu utotoni, tulikuwa tunakutana nao kina mzee Ali Salim Manga, wanakuchochea ukienda kule uwanjani, kwa hiyo ikanisukuma sana. Na ni mtangazaji gani ambaye unamenzi sana? Wengi, haswa watangazaji wa michezo, Ali Salim Manga hapa nyumbani kwetu, Jaco Yo Sylvester na marehemu Bilo Mala Mchanja, watangazaji wazuri sana wa mpira. Sasa na kumalizia kabisa, unalizungumziaje swala la balaa njaa hapa nchini Kenya na East Africa kwa ujumla? Inasikitisha, ndio maana unakuta kwenye kipindi cha Nuru ya Lugha kila siku za Jumamosi tuna mashairi kuhusiana na hali ya njaa. Na wasiwasi wangu ni kwamba unakuta kuna baadhi ya watu wanajitokeza wanapinga kwamba balaa njaa halipo, wanasema kwamba wamelidhibiti, lakini umeona serikali imekubali, imetangaza ni janga la taifa, tunahitajia fedha, wahisani wajitokeze kwa wingi, manake ndugu yake akiumwa wewe pia unaumwa. Shukrani sana Ali Hassan Kauleni na kila la heri katika kazi yako.